Siku ya leo tunarejelea mafundisho ambayo tulisema yanahusu sikukuu za Bwana. Na tukasema sikukuu hizo za Bwana ni nyakati zilizotengwa, appointed times ama appointments ambazo Mungu aliweka na ukoo wa watu. Na katika appointments hizo anatimiza mpango wake wa ukombozi wa wanadamu ulio katika Kristo Bwana. Na mambo hayo yameandikwa katika kitabu cha Walawi sura yake 23, nyakati hizo zote, ijapokuwa kuna kwingineko zimetajwa, lakini zimetajwa kwa msululu katika kitabu cha Walawi sura yake ya 23. Ni nyakati zilizotengwa, appointed times, ambazo Mungu alizitenga yeye mwenyewe na akawaamurisha Waisraeli waweze kuziadhimisha. Na katika msululu huo tulianza na siku ya Sabato kama vile mchungaji amesema, tukaona kusudi na maana ya Sabato na vile ambavyo Sabato ilielekeza ama ilikuwa ni kivuli cha pumziko ama raha ya kweli ambayo tunaipata katika Kristo. Sitaki nirudi huko kwa sababu ya wakati. Tukapitia pia Pasaka na tukaona Pasaka ni dhabihu ya mbadala ya mwana kondoo, ambako mwana kondoo anatolewa kwa niaba ya watu. Anakuwa mwokozi wa watu kwa sababu hukumu ya mauti anaibeba mwana kondoo ili watu waweze kuishi. Hivi ndivyo ilivyofanyika kule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na Pasaka hiyo ilielekeza moja kwa moja kwenye kifo cha Yesu Kristo. Tukakuja pia kwa mikate isiyotiwa chachu, tukaona ilikuwa inaashiria kuondolewa kwa dhambi kupitia kwa mwili wa Yesu Kristo. So Pasaka inaashiria kifo cha Kristo. Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu inaashiria kuondolewa kwa dhambi kwa mwili wa Kristo. Kwa hivyo inaongelea kuhusu mazishi ya Kristo ama kuzikwa kwa Kristo. Na tukakuja kuongea kuhusu malimbuko ambayo tulisema yanaongelea kuhusu ufufuo wa Kristo na wa wateule wake atakaporudi Kristo. So kama vile tunavyozoea kusema ama tunavyojua, imani ya Kikristo imejengwa katika mauti, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo. So tunaona Pasaka inaongelea kufa kwa Yesu Kristo. Mikate isiyotiwa chachu inaongelea kuzikwa kwa mwili wa Yesu Kristo, na malimbuko inaongelea kuhusu kufufuka kwa Yesu Kristo. So the death, the burial and resurrection of Jesus Christ is covered in Passover, in unleavened bread and in the first fruits. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo hayo mambo tunapoyaongea, hatuyaongei tu ili tujue, lakini tunayaongea ili tuone vile kwa hekima ya Mungu mambo hayo aliyapangilia tangu awali. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu tu kilifanyika. Unajua mambo yanaweza fanyika tuone tu ni kama kuna mambo yanafanyika, lakini haya ni mambo yalifanyika kwa hekima na mpangilio wa kiungu. Na tunapoyaelewa, imani yetu katika Kristo inajengeka zaidi. Hayo ndio makusudi, tuweze kuona jinsi Mungu amefanya mambo hayo tangia kitambo ili tuwe na imani, na imani yetu ya Kristo iweze kujengeka hata zaidi. Kutoka hapo tuka deviate kidogo, tulisema tukapitia njia nyingine, tukaenda kwenye kuwakomboa the firstborns ama malimbuko, kwa sababu jambo hilo pia huwa linawatatiza watu na wanalishikamanisha na the first fruits. Na tukaona ya kwamba pale Misri wakati Pasaka ilipofanyika na Mungu akaokoa malimbuko wa Israeli na akaua malimbuko wa Misri, alidai, God demanded
ya kwamba malimbuko wa Israeli pia ni wake, kwa sababu yeye ndiye amewaokoa na mauti. Kama si yeye hawangekuwa. Ni kama Mungu alikuwa anakuambia Pastor Dan, kwa sababu mimi ndio nimeokoa huyu mtoto wako, kama si mimi haungekuwa na yeye. So sasa kwa sababu nimemuokoa, unipatie awe wangu. Ijapokuwa atakuwa hai, lakini hata kuwa mikononi mwako, atakuwa wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So akasema watengwe, na wakitengwa set apart, they are set apart for God. Wametengwa kwa ajili ya Mungu. Lakini baadaye akawaruhusu wawe kama hutaki mtoto wako wakae kwa Mungu, uweze kumkomboa kwa mnyama ambaye alikubalika. Na hatimaye Mungu akaamua ya kwamba malimbuko wote wa Israeli wakombolewe na Walawi. Instead ya malimbuko kutengwa kwa ajili ya Mungu, Walawi watengwe kwa ajili ya Mungu. Kila limbuko likombolewe na Mlawi. Na ikawa malimbuko walikuwa wengi kuliko Walawi, na wale waliosalia 270 na kitu wakakombolewa kwa pesa. Na hiyo mambo ya kukomboa malimbuko ikaishia hapo. Ikawa sasa ukuhani umetoka kwa wazaliwa wa kwanza ukaingia kwa kabila la Walawi. Ukuhani ukatoka kwa wazaliwa wa kwanza ukaingia kwa kabila la Walawi. Na tunajua katika Agano Jipya pia ukuhani umetoka kwa kabila la Walawi umeingia katika kabila la Yuda. Umekuwa sio wa Kiaroni tena, umekuwa ni kwa msululu wa Kimelisedeki. So mambo ya kuwakomboa malimbuko yamepitwa na viungo viwili vya ukuhani. Na tulisoma katika kitabu cha Waebrania ya kwamba ukuhani ukibadilika na sheria ya ukuhani pia inabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki tuzame tena katika mambo hayo, kwa sababu wakati wetu pia ni mchache. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So tunataka tuingie katika tuliongea kuhusu malimbuko, ufufuo wa Kristo. Na ufufuo wa Kristo tukasema ulielekeza kidole malimbuko yalielekeza kidole ufufuo wa Kristo. Na ufufuo wa Kristo uliashiria hatimaye kushindwa kwa mauti, kwa sababu hakuwezi kuwa na ufufuo kama mauti haijashindwa. So kufufuka kwa Kristo ni kushinda mauti, na hatimaye kila mmoja wetu, Kristo ni malimbuko, lakini kuna mavuno mengi kutoka kwa wafu ambayo yatakuja kufanyika atakaporudi Bwana Yesu. Na hapo kuna kitu ambacho tungetaka tukiseme just for clarity, ya kwamba Kristo hakuwa mtu wa kwanza kufufuka kutoka kwa wafu. Si tunajua hivyo? Kuna wengine walikuwa wamefufuka kabla. Si ndio? Kuna yule mtoto alifufuliwa na ni Elijah ama ni Elisha? Yule mjane. Kuna jamaa mmoja walienda vita wa Israeli akauawa. Na katika harakati za vita wakamtumbukiza kwenye kaburi la Elisha. Alipoguza mifupa ya Elisha akafufuka. Si kuna kina Lazaro, kuna msichana wa Jairo. Watu wengi walifufuka. Lakini wote hatimaye walikufa tena. Kwa hivyo hawakushinda mauti. Walifufuka kwa muda kisha wakafa tena. Lakini anapofufuka Bwana Yesu tunaambiwa amefufuka asiguzwe na mauti tena. Mauti ameishinda. So ufufuo wa Kristo ni tofauti na wale wengine waliofufuka kabla yake. Na yeye ndio kwa maana anakuwa limbuko. Hatutafufuka kama wale walifufuka kabla yake. Ufufuo wetu tulisema malimbuko yanaonyesha jinsi mavuno yote yatakavyokuwa. So kufufuka kwetu
it will not be in accordance na wale waliofufuka kabla ya Yesu Kristo. Kufufuka kwetu kutakuwa sawa sawa na kufufuka kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So ndio kwa maana anakuwa ni mzaliwa wa kwanza katika kutoka kwa mauti. Siku ya leo tunataka kuongelea kuhusu sikukuu ya Pentekoste ambayo kwa jina lingine inaitwa majuma, weeks. Na inaitwa weeks kwa sababu tangia the resurrection ama the first fruit kunahesabiwa majuma 7 ili sikukuu ya Pentekoste iweze kufikiwa ama kuadhimishwa. Waisraeli waliita Shavuot. Na utimizaji wake katika Kristo unaonekana katika Kristo na kuzaliwa kwa kanisa. Na mambo haya yameandikwa kwenye kitabu cha Walawi 23 sura ya 10 na mstari wa 15 hadi wa 22 na Kumbukumbu la Torati 16:9 to 12. So hii ni siku moja wapo ya sikukuu ambazo waume wote wa Israeli walihitajika kwenda kujionyesha kwa Bwana katika mji mtakatifu wa Yerusalemu. Na siku hizo zingine mbili ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu na ile ya mahema. Ndio utapata around the time Christ is being sacrificed, kulikuwa na watu wengi sana Yerusalemu, kwa sababu walikuwa wamekuja kwa sababu ya siku ya mikate isiyotiwa chachu na kwa sababu ya fast fruits. Walikuwa wamejaa Yerusalemu, na hata wakati Pentekoste inafanyika wanakuwa wengine bado hawajatoka katika mji wa Yerusalemu. There were so many people in Jerusalem at that particular time. Na sikukuu ya Pentekoste kama nilivyosema ilijulikana kama majuma, Shavuot. Ilikuwa ni mojawapo ya sikukuu 7 za Bwana, na iliadhimishwa siku 50 baada ya siku ya malimbuko. Siku 50 kutoka siku ya malimbuko. Ukisoma maandiko ambayo nimeyasema yanaelezea vizuri, hataki kusoma kwa sababu hatuna muda, lakini inasema kutoka siku ya malimbuko watahesabu sabato 7, alafu the following day itakuwa ndio siku ya Pentekoste. So 7 times 7 utakuta ni 49 from now. The next day itakuwa siku ya 50. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni sabato 7 zilihesabiwa na ikawa sasa siku ya Pentekoste ni siku ya 50. Hata neno lenyewe pente hiyo ilikuwa ina ashiria ama inamaanisha 50. Kwa hivyo tunaona ya kwamba sikukuu hiyo haingewekwa anytime, haingesherehekewa wakati wowote, lazima ingesherehekewa wakati fulani. Baada ya malimbuko wahesabu siku ndio ifanyike ile siku ambayo imeamuliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ni muhimu kwa sababu wakati Yesu alifufuka tuliona katika somo la hapo awali ya kwamba aliishi hapa duniani siku 40 akijionyesha kwa watu, si ndio? Na siku ya Pentekoste inafanyika siku ya 50, si ndio? So nikiuliza swali hapo nitauliza, wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake anapopaa, msiende mahali popote, muende Yerusalemu mkagojee mtapokea nguvu atakapokuja Roho Mtakatifu, unafikiri waligojea siku ngapi? Aligojea siku ngapi? Mwahi kufikiria? Kitu 10,
Exactly. Waligojea siku 10 kwa sababu yeye aliishi siku 40. Baadaye siku ya 40 akapaa, akawaambia waende wagojee. Siku 10 baadaye ndio ilikuwa siku ya Pentekoste. Kwa hivyo waligojea siku 10. Lakini unakuta ya kwamba hawangepokea Roho Mtakatifu kabla ya ile siku kufika. Kwa sababu siku hiyo ilikuwa itimize. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa itimize ile siku ya Pentekoste. Ndio unasoma katika kitabu cha Mitume, ilipowadia, when the day of Pentecost was fully come, wakapokea Roho Mtakatifu. Walisubiri siku 10 kwa sababu lazima jambo hilo lingetokea siku ya Pentekoste ili kutimiza kile ambacho Mungu alikuwa amekitangaza kiunabii ya kwamba kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So Pentekoste ni siku pia inayohusu mavuno. Kama vile tulisema, first fruits ni siku ya mavuno, lakini ni mavuno kutoka kwa wafu. Pentekoste pia ni mavuno na malimbuko ya aina tofauti kama tutakavyoona. Ni siku ya mavuno. Ukisoma Kutoka Exodus 34 and verse 22 utakuta inaongea, and thou shalt observe the feast of weeks. Na andiko hilo ni muhimu. Kwa hivyo ningetaka tumakinike kwenye andiko hilo. Nimesema ni Kutoka, you can quote it down. Ni Kutoka, excuse me. Kutoka 34 mstari wa 22. Kuna kitu muhimu sana hapo ambacho ningetaka kukiongelea. And thou shalt observe the feast of weeks, of the first fruits of wheat harvest. Bwana asifiwe. And the feast of ingathering at the year's end. Kuna mambo mawili yameongewa hapo, ya kwamba mtaadhimisha sikukuu ya majuma. Sikukuu ya majuma itakuwa ni sikukuu ya malimbuko ya mavuno ya ngano. Bwana asifiwe. Lakini pia inasema na kule kukusanywa kwa mavuno yote mwisho wa mwaka. Wale ambao wamemakinika katika somo hili wanajua sikukuu hizi 4, Pasaka na mikate isiyotiwa chachu na malimbuko na Pentekoste, zinafanyika mwanzo wa mwaka. Hayo tumeyataja sana. Zinafanyika mwanzo wa mwaka. Hizo sikukuu 4. Zile 3 zinasalia zinafanyika mwisho wa mwaka. Lakini ukiangalia kwa makinifu hapa utaona andiko hili linaongelea kuhusu first fruit mwanzo wa mwaka, na inaongelea kuhusu ingathering mwisho wa mwaka. Bwana asifiwe. Andiko hilo moja tu nasema you shall observe the feast of weeks. Na feast of weeks siku yake imewekwa ni gani? Ni siku 50 baada ya first fruit. Kwa hivyo haitakuja mwisho wa mwaka, inakuja mwanzo wa mwaka, siku 50 baada ya first fruit. Lakini inashikamanishwa na sikukuu nyingine ama na wakati mwingine wa makusanyiko ya mavuno yote mwisho wa mwaka. Hiyo ni muhimu kwa sababu hatimaye tutaona kile ambacho kilianzishwa siku ya Pentekoste kinaendelea mpaka mwishoni wa mwaka. Here imeingia. Brother Kintu, can you see that? The first fruit is to be observed, or the Pentecost weeks is to be observed 50 days from the day of the first fruits.
But then it is connected to an in-gathering at the end of the year. Which means what starts or what begins at Pentecost, the harvest that begins at Pentecost continues until the end of the year, when there shall be a great ingathering of all the harvest. Bwana asifiwe sana. Ni matumaini yangu hiyo imeingia. Na kama kuna swali mtu anaweza kuandika, wakati mwingine tunasahau kupeana nafasi ya maswali. Tukishamaliza somo hili, tutatenga hata kama ni siku moja, tukae kwa round table, tuulizane maswali ili mambo hayo yaeleweke vizuri. So the first fruits of Pentecost or of weeks begins 50 days after the resurrection or the first fruits, and continues until the end of the year, when there shall be a ingathering of all the harvests. Na hapa tunaona mawazo mawili ya mavuno: malimbuko ya mavuno ya ngano na mkusanyiko wa mwisho wa mwaka. Hii inaonyesha kanuni ya mavuno katika hatua mbili. Sikukuu hizi zinaonyesha mchakato wa mavuno unaoendelea hatua kwa hatua. So sikukuu inaanza siku ya Pentecost na inaendelea hadi mwisho wa mwaka kutakapokuwa na kusanyiko la mavuno yote. Kwa hivyo Pentecost inaashiria mwanzo wa mavuno ya kiroho ya roho za wanadamu. Ile first fruit ya ufufuo ni mavuno kutoka kwa wafu. Hii ya Pentecost ni mavuno ya mioyo ya watu, kutoka kwa ufalme wa giza hadi kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana neno linatuambia ya kwamba katika Wakolosai ametukomboa kutoka kwa mamlaka ya giza na ametuhamisha hadi kwa ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. So sikukuu ya malimbuko ilikuwa unabii. Unabii wa kufufuka kwa Kristo, na Pentekoste inafuata ufufuo huo siku 50 baadaye, ikifunua kwamba ufufuo ungeanzisha kipindi kipya cha mavuno ya kiroho. Baada ya kufufuka kwa Kristo kungeanza kuwa na mavuno mengine ya aina nyingine, mavuno ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. So tusichanganyikiwe na mambo hayo mawili. Ijapokuwa sikukuu zote mbili zinahusu mavuno, ni mavuno tofauti. Moja ni mavuno kutoka kwa wafu, nyingine ni mavuno ya nafsi za watu kutoka ufalme wa giza na kuingiza katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So sikukuu ya majuma pia ilikuwa unabii wa kumwagwa kwa Roho Mtakatifu na kuzaliwa kwa kanisa. Iliashiria kumwagwa kwa Roho Mtakatifu na kuzaliwa kwa kanisa. Kama vile nimesema, jambo hilo lilitendeka siku ya Pentekoste kama ilivyoandikwa katika Matendo ya Mitume 2. So Sister Widera, tunaposema siku ya Pentekoste, haikufanyika siku ya Pentekoste kwa sababu siku hiyo Roho Mtakatifu alikuja. Ni kukuja, alikuja siku ya Pentekoste. Pentekoste ilikuwa ikifanyika mwaka baada. Unajua Wakristo wengi wanajua ilikuwa siku ya Pentekoste kwa sababu ni siku hiyo Roho Mtakatifu alishuka. Lakini ni vile tu Roho Mtakatifu alishuka siku, ni kama vile mtoto anaweza kuzaliwa siku ya Madaraka. Hautasema imekuwa Madaraka Day kwa sababu mtoto amezaliwa. Ni kuzaliwa tu, amezaliwa siku ya Madaraka. Mambo hayo mawili ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima ingefikia, tumesema lazima ingefikia siku hiyo kamili ndio Roho akuje. Ndio kwa maana waligoja siku 10. Yesu angewabatiza na Roho the following day. Lakini haingetimiza yale mambo yaliyoandikwa ya kuhusu siku ya Pentekoste.
na lazima mambo hayo yaingiane. Bwana Yesu asifiwe sana. So ilifanyika siku ya Pentekoste, akamwagwa juu yao Roho Mtakatifu, na alipomwagwa juu yao Roho Mtakatifu, kanisa likazaliwa. Kwa sababu kanisa, tutaona ya kwamba kanisa ndio kama ukumbi ama ghala ambao mavuno yakitolewa kwenye ufalme wa giza yanaingizwa kanisani. Wale ambao walikuwa waokolewe, tutaona katika maandiko, wale ambao walikuwa waokolewe, Mungu aliwaingiza kanisani. So lazima kanisa lingezaliwa kwanza ili watu waingizwe kanisani. Nafsi hazingeokolewa bila mahali pa kuwekwa. So kanisa ilitangulia ili wale wanaokolewa waongezwe kanisani, wahifadhiwe kanisani, kwa sababu kanisani hatimaye ndiyo mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So ilibidi kanisa liwe in place. Alafu injili ianze kuenea, mavuno ya roho za wanadamu yafanyike, na wanaookolewa waongezwe katika kanisa. Na hiyo ni kupitia kazi ya ukombozi ya Kristo kwa wale walio wenye dhambi, wanaokolewa kutoka nguvu za giza, wanahamishwa kuingia katika ufalme wa Mungu. Na hili linaonyesha mavuno ya kiroho yaliyoanza siku ya Pentekoste. Utakuta ya kwamba ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 2 mstari wa 47 inasema baada ya Roho Mtakatifu kushuka, kanisa kuzaliwa, neno linasema hapo, and the Lord added to the church daily. The Lord added to the church daily such as should be saved. The Lord added to the church daily such as should be saved. Wale ambao walikuwa waokolewe, Mungu aliwaongeza kanisani siku baada ya nyingine. Bwana asifiwe. So Pastor Isaya, ni njama ya kishetani. Ni njama ya kishetani kuwaondoa watu kanisani. Hapo ninasema wale walikuwa waokolewe, kwa hekima ya Mungu aliwaongeza kanisani. Kwa makusudi ya kuwaokoa aliwaongoza kanisani. So anayesema watu watoke kanisani ni nani? Kwa kusudi mbaya, ni njama na hila ya kishetani. Kwa sababu Mungu katika kuwaokoa watu, yeye kwa hekima yake aliwaongeza kanisani. So ni vizuri kupambanua matendo ya kishetani. Hata kama injili imechafuliwa, bado kuna injili ya kweli, kama vile mtumishi wa Mungu Pastor Dan ametuambia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa kuna ukweli kadhaa muhimu, ya kwamba siku ya Pentekoste sasa ilipotimia, kanisa limesimama, limezaliwa, na Kristo mwenyewe ndiye anaongeza waumini kanisani, na mavuno sasa yameanza. Haya ni mambo ambayo ni muhimu katika siku ya Pentekoste. Kanisa limezaliwa na Kristo mwenyewe anawaongeza watu kanisani, na mavuno yameanza. Lakini mavuno hayo yanayoanza hayaishi, yanaendelea. Hata sasa mavuno yanaendelea, kwa sababu tuliposoma ile ya kwanza ilisema yatakapoanza mavuno yanaendelea mpaka the ingathering of all the harvest at the end of the year. Kwa hivyo mavuno haya ambayo yalianziwa siku ya Pentekoste yanaendelea hadi siku ya mwisho ya mavuno, atakapokusanya mavuno yote.
tuko katika harakati ya mavuno hata sasa. Kama vile tulisema, hizi sikukuu 4 zinafanyika mwanzo wa mwaka na zile 3 zinafanyika mwisho wa mwaka, lakini katikati hii katika hii long period between the first 4 and the last 3, a harvest is going on. Mavuno yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. I hope hiyo inaeleweka. Na Yesu alikuwa ameongea kuhusu mavuno wakati alisema ya kwamba mavuno ni mengi lakini wafanyakazi ni wachache. Alikuwa alipotazama vile ulimwengu umepotea, akasema mavuno ni mengi lakini wafanyakazi ni wachache. Na ni kweli, kazi ya Mungu ni mingi sana sana. Ni vile tu wafanyakazi ni wachache, na hata wale wachache tumepungukiwa kwa kiuwezo kuweza kuifanya hata kadiri ya mapenzi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama tungeulizwa, tungefanya mambo mingi sana na yako ya kufanywa, lakini pia we are limited in many ways. Pentekoste ndio wakati wa mavuno hayo yalianza kwa nguvu kubwa. So kuna maandiko kadha wa kadha ambayo yanaongelea kuhusu mkusanyiko wa mwisho wa mavuno. Sikukuu ya Majuma pia inaelekeza mbele kuelekea mkusanyiko wa mwisho wa waumini wakati wa kuja kwa Kristo. Maandiko kadha yanaelezea makusanyiko hayo. Ukiangalia Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 1, now I beseech you brethren by the coming of our Lord Jesus Christ and by our ingathering together unto him. Sila ilisema and the ingathering at the end of the year. Ile ya kwanza ya Kutoka, si ndio? Wakati wanaamrishwa kuhusu Pentekoste, wanaambiwa mavuno hapo na mavuno mwisho wa mwaka, mkusanyika kwa mavuno. So 2 Thessalonians chapter 2 verse 1 speaks about the ingathering of the saints around the Lord unto the Lord Jesus upon his coming. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 17, 1 Thessalonians 4 verse 17, then which we are alive and remain shall be caught up with them in the clouds to meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Tutakusanywa kwake, tutanyakuliwa kwake, na tutakuwa na yeye milele yote. Mathayo 24 mstari wa 31, and he shall send his angels with a great sound of a trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds. Kuna makusanyiko, kuna kukusanywa kwa wateule atakaporudi Bwana Yesu. Marko 13:26-27 pia inazungumzia mkusanyiko huo wa mwisho. Kwa hivyo Pentekoste inafundisha mavuno yanaanza na kanisa. The harvest begins with the church. Na yanaendelea katika kipindi chote cha kanisa. Kipindi chote cha kanisa mavuno yanaendelea. Na yanamalizika pale mavuno yote yatakapokusanywa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Kama tulivyosema ni kwamba Kristo ndiye anayeingiza watu kwa kanisa. Hata kama tunahubiria, tunapohubiri tunamtegemea Kristo kufanya kazi ndani ya yule tunahubiria. Bwana asifiwe sana. Asipofanya kazi hatuwezi kumshawishi mtu awaye yeyote. So yeye ndiye anayeongeza watu katika kanisa, na anawaongeza hivyo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na Yohana Mbatizaji alisema, mimi nawabatiza kwa maji ili mtubu na mngojee yeye ajaye nyuma yangu,
yule ambaye ni mkuu sana kuniliko, kiwango ambapo siwezi kufungua kamba za viatu vyake, na yeye ndiye atakayewabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Hakuna mtu awezaye kubatiza mwingine kwa Roho Mtakatifu, hata awe nani, hata awe ni mhuduma wa namna gani. Hakuna awezaye kumbatiza mwingine kwa Roho Mtakatifu. Hiyo inafanyika tu kwa uweza wa Kristo. Bwana asifiwe. Hata walipokuwa katika ile nyumba wakigojea, walikuwa wameambiwa wagojee ahadi ya Bwana. Kwa nini ni ahadi ya Bwana? Kwa sababu alikuwa ameahidi kitambo kwa vinywa vya manabii ya kwamba itakuja kutendeka. Tutakuja kuona katika somo hili. Lakini walipokuwa wanagojea, hakuna mwingine alisaidia mwingine ati yeye apokee Roho Mtakatifu. Wote walipokea kwa pamoja, kwa sababu wote walibatizwa kwa Roho Mtakatifu, na mbatizaji kwa Roho Mtakatifu ni Bwana Yesu. Yeye ndiye anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yohana alisema hiyo katika Mathayo 3:11. Na huo ndio ubatizo ambao ulifanyika katika sura ya 2 ya Matendo ya Mitume. Unabii wa Yoeli aliposema nyakati za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya watu, ulitimia. Haukutimia kabla, ulitimia siku ya Pentekoste. Ndio kwa maana Petero alisimama na kueleza Wayahudi, haya ndiyo mambo yaliyonenwa na nabii Yoeli. Na ni katika Roho Mtakatifu tunabatizwa katika kanisa. Wakorintho wa kwanza 12:13. 1 Corinthians 12:13. For by one Spirit are we all baptized into the body, whether we be Jews or Gentiles, and have been all made to drink into one Spirit. Kwa roho mmoja tunabatizwa katika mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Njia ya kuwa sehemu katika mwili wa Kristo ni kubatizwa ndani ya huo mwili na Roho wa Mtakatifu. We do not become members of the body of Christ kwa sababu tumealikwa kanisani na tumeenda, ama tumekuwa washirika wa kanisa, ama tumebatizwa kwa maji mengi, ama kwa sababu ya kitu kingine chochote. Tunakuwa the members of the body of Christ kwa sababu tumebatizwa ndani ya mwili wa Kristo na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ana assemble mwili wa Kristo. Nasitaki kuingia mambo ya assembling, lakini wacha niseme kwa kifupi sana. Hizi magari mnaona zikitembea huku barabarani, nyingi za hizo gari zilikuja zikiwa kwa makaton. Hii carton iko na hiki, ile carton iko na kile kingine. Hakuna carton iliwekwa gari nzima. Zilikuja zikiwa parts. Hii ni sijui ni ya nini, hii ni ya nini, hii ni ya nini, ziko kando. Lakini zilipofika hapa, kuna watu wanafanya assembling. So wanachukua hii carton, wanatoa kiungo kimoja, ila wanatoa kiungo kimoja, wanaziunganisha mpaka zinakuwa gari mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya kuassemble mwili wa Kristo inafanywa na Roho Mtakatifu. Amen. Yeye ndiye anachukua kiungo kimoja pale, kiungo kingine pale, kiungo kingine pale, anaziunganisha, zinakuwa mwili mmoja, mwili wa Kristo. Sasa hiyo ndiyo kazi iliyoanza. Unaona, haingefanyika bila Roho Mtakatifu kuja. Haingefanyika. Hata kama kanisa lingezaliwa kwa njia nyingine, ingebidi tu Roho Mtakatifu afanye ile kazi. Na maana kanisa halingefanyika kwa njia nyingine, kwa sababu yeye ndiye anafanya watu wawe viungo. Kwa nini? Ni kwa sababu viungo vya mwili wa Kristo ni viungo vilivyo hai. Yes. Bwana asifiwe. Ni viungo vilivyo hai na ni viungo vya kiroho.
Na ili roho zetu ziwe hai, lazima zingepatanishwa na roho wa Mungu ili ziwe quickened. Wakati roho ya mtu inashikamanishwa na roho wa Mungu, hiyo roho wa mtu iliyokuwa imekufa inafufuka. Ni kama vile yule jamaa alikufa, wakamkimbiza wakamtumbukiza kwenye kaburi la Elisha. Alipoguza mifupa ya Elisha akafufuka. Wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu, anaguza nafsi zetu zilizokufa, zinafufuka mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunakuwa viumbe vya kiroho ambavyo viko hai. Ndio kwa maana Petero anasema, na nyinyi kama mawe yaliyo hai, mnajengwa pamoja hata muwe hekalu takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. So lazima Roho Mtakatifu angekuja, na lazima kanisa lingezaliwa, ili katika kanisa hilo Roho Mtakatifu aendelee kuongeza, kuasembo, alafu hatimaye kuwe na siku ya kuwakusanya mavuno yote. Bwana Yesu asifiwe. Saa zetu ziko dakika kidogo sana, tutakuwa mahali tutafikisha. Kwa hiyo Pentekoste inaashiria, kama tulivyosema, kuundwa kwa mwili wa Kristo, umoja wa Wayahudi na mataifa, na mwanzo wa jumuiya ya Agano Jipya. Kwa sababu tumeambiwa ni Roho Mtakatifu anawabatiza watu ndani ya Kristo, wawe Wayahudi ama watu wa mataifa. Bwana asifiwe. Hakuna njia mbili tofauti za kuingia katika mwili wa Kristo, moja ya Wayahudi na nyingine ya mataifa. Hakuna. Njia ya kufanyika mwili wa Kristo ni kubatizwa ndani ya huo mwili wa Kristo na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kama tulivyosema ni kwamba kulikuwa na unabii wa kumwagwa kwa Roho, na unabii huo ulitokea miaka kadhaa kabla ya kitendo hicho kutendeka. Yoeli aliyanena hayo katika Yoeli 2 mstari wa 28 na 29. Na lilikuwa ni jambo sisi tunalichukulia kiwepesi kwa sababu ya tuko na foresight ya nini kilitendeka. Lakini wakati Yoeli aliongea mambo hayo, yalikuwa ni kizingimkuti kwa taifa la Israeli. Kwa sababu alisema wakati unakuja, wakati Mungu atamwagia watu wote Roho wake, na watoto wenu mabinti na wavulana watatabiri na wataona maono, na wazee pia wataota ndoto. Unajua ni kwa nini lilikuwa ni kitu kigumu wakati huo wa Yoeli? Ni kwa sababu enzi zile Roho wa Mungu alishuka tu kwa nabii na kwa kuhani, wakati mwingine kwa mfalme, na alishuka kwa sababu fulani kisha akaenda. Kwa hivyo it was unheard of ya kwamba mtu hange imagine bila watu wote watakuwa na Roho wa Mungu kama vile Yoeli anavyosema, kwa sababu Waisraeli walijua ya kwamba Roho wa Mungu anashuka juu ya nabii, anatoa ujumbe wa Mungu, na hiyo mambo inakomea hapo, ama anashuka kwa kuhani. Watu wengine wote they had absolutely no experience with the Holy Spirit. Na sasa Yoeli anasema siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya kila mtu. Unajua wakati huo Pastor Dan, kama nabii angekuwa Mombasa, kama vile Samueli aliishi Rama, kama nabii yako Mombasa na uko na swali kuhusu mambo yako na Mungu, lazima utembee mpaka Mombasa ukatafute nabii. Na uwezi hata pia kwenda mkono mtupu, lazima uangalie utapelekea nabii nini ndio aende akwambie mambo yako.
Lakini sasa ukiwa na roho wa Mungu ndani yako, hata mara nyingi hauhitaji kitu kama hicho. Na ukihitaji utakuta ile huduma unahitaji, kumbe Mungu amekupatia katika ushirika wa wateule. Bwana Yesu asifiwe sana. So it was kwa Waisraeli alipoongea Yoeli ilikuwa ni kitu kigumu, lakini sisi tunakielewa kwa sababu alikuwa anasema I will pour out my spirit upon all flesh. Na mtume Petero alitangaza hayo, hata alinukuu Yoeli hiyo siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matendo 2:17 na 18, Petero ananukuu mambo yaliyoongewa na nabii Yoeli. Kwa hivyo Pentekoste inaashiria mwanzo wa kipindi cha siku za mwisho za kazi ya Roho. Inaonyesha mwanzo wa kazi ya kiroho ambayo inatendeka siku hizi za mwisho. Na kazi hiyo ilipoanzisha, kwa sababu ni ufalme wa Mungu unaendelezwa, tunaona ya kwamba kulikuwa na utabiri hata kabla ya kwamba utakapoanza ufalme wa Mungu utaenea hadi utajaa dunia mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta Isaya anasema, Isaia 9:7, ya kwamba of the increase of his government there shall be no end. Ukianza hiyo kazi, ikianza itaendelea hata mwisho. Ufalme utaendelea kukua hata siku za mwisho. So kazi hiyo iliyoanzishwa pale inaendelea mpaka ufalme utakuwa umekamilika. Hata Danieli 2:35 inaelezea lile jiwe lililotoka mbinguni na kuvunja ile sanamu ya Nebukadneza. Lile jiwe ambalo halikuchongwa na mtu, na ashiria Kristo, wakati lilipomoa ile sanamu, lile jiwe liliendelea kupanuka likajaa dunia mzima. Ile kazi ambayo ilianzishwa na Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste katika kanyumba kamoja kajuu Yerusalemu, ndio imesababisha tuwe hapa siku ya leo. Na inaendelea kuenea mpaka atakapopiga tarumbeta, mavuno yote. Hata kuna wimbo tunaimbaga wa mavuno ya kusanywe, sijui mtaleta mavuno or something like that. So ufalme unaendelea kuinuka. So mavuno yalianza mara moja, na tunasoma maandiko kadha wa kadha. Kama siku hiyo ya Pentekoste waliamini na wakabatizwa watu 3,000. Mavuno haya yalianza kwa kishindo. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo ya Pentekoste Petero alitoka akahubiri, na unajua walikuwa hata wameweka kukaa huko juu kwa sababu ya uoga. Neno linasema walikuwa wanaogopa Wayahudi. Lakini wakati mavuno yalianza, Roho alikuja kwa kazi ya mavuno, hata hawakuambiwa watoke huko juu, walitoka kwa kishindo. Petero akasimama akachapa injili. Bwana asifiwe. Watu wakamuuliza tutafanya nini? Neno linasema walidungwa moyoni. They were pricked. Walidungwa moyoni. Wakati anaongea kwa Roho Mtakatifu, yule Petero alikuwa amejificha wasimuone, anawaongelesha ujumbe ambao unasababisha wachomwe moyoni, wamuulize sasa tutafanya nini? Kawaambia muamini, mugeuke, mubatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Bwana Yesu, na mtapokea kipaji cha Roho Mtakatifu, kwa sababu ahadi hii ni yenu na ya watoto wenu na wote walio mbali, as many as the Lord shall call. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mavuno haya yameanza kwa kishindo. Siku ya Pentekoste yameanza kwa kishindo, na kitabu cha Matendo kinaonyesha kuenea kwa mavuno hayo. Matendo 4:4, wanaamini watu 5,000. Matendo 5:14, wengi wanaongezwa.
Matendo 8 mstari wa 12, Wasamaria wanaamini. Bwana Yesu asifiwe. Matendo 9 mstari wa 30, makanisa yanaongezeka. Matendo 11 mstari wa 21, watu wengi wanamgeukia Bwana. Matendo 16 mstari wa 5, makanisa yanaongezeka kila siku. Mavuno yanaendelea. Mavuno yanaendelea. Na Matendo 13 mstari wa 48, mavuno yanahusisha mataifa, sio Waisraeli peke yao. Mavuno yanahusisha Waisraeli na watu wa mataifa. Acts 13:48, and when the Gentiles heard this, they were glad and glorified the word of the Lord. Mataifa walifurahia kuingizwa katika mavuno hayo. Hii inatimiza mpango wa Mungu kwamba mataifa yote yaingie katika ufalme wake. Wale ambao tumeenda nao safari ya agano la Abrahamu, tunaona ahadi kubwa kabisa ambao Mungu alimwahidi Abrahamu ni ile alimwambia, kwa mzao wako mataifa wote wa dunia watajibarikia. Na tunaambiwa wa Galatia 3 mstari wa 15, huo mzao ni Yesu Kristo Bwana. So mataifa yanajumuishwa, wanabatizwa katika mwili wa Kristo. Unajua anapoongea Paulo kuhusu Waisraeli, anasema walibatiziwa katika yale maji ili wawe wafuasi wa Musa. Hata kuna wimbo wa Kikuyu tunaimbaga, tunasema walibatiziwa katika wingu ili wawe wafuasi. Ubatizo wao uliwafanya wafuasi wa Musa, na ndio kwa maana Baba Ndegwa, that they must be converted from the disciples of Moses to the disciples of the Lord Jesus. Amen. Unless they are converted, the veil, kitambaa cha Musa kinakaa juu ya macho yao. Hata ukisoma maandiko ya Agano Jipya ambayo yanatiririka kama asali, hawaoni chochote. Hawawezi kuona ni nini unasema. Kwa sababu unakumbuka yule jamaa alikuwa ameponywa miaka 40, alikuwa hajiwezi. Wakasumbua wazazi wake mpaka wazazi wakawaambia, muulizeni hata yeye ni mtu mzima. Yeye ndiye ameponywa, teneni na sisi. Sasa walipomsumbua yule jamaa aliponywa, akawauliza, mbona mnaniuliza maswali mengi, mnataka kuwa wanafunzi wake? Wakamwambia, wewe ndiye wanafunzi wake, sisi ni wanafunzi wa Musa. Yesu asifiwe sana. So they have to be converted from being the disciples of Moses to being the disciples of the Lord Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa sababu walibatizwa, si kitu wanajifanya, ni kitu kilifanyika kwao. Walibatizwa wale wafuasi wa Musa, lazima wabatizwe tena, wapate ubatizo mpya. Petro anawaambia, tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu, ili wafanyike wanafunzi wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mwisho kabisa, kwa sababu wakati umetupita, la mwisho kabisa, na sitaki kuacha hili, ni kwamba ukiangalia katika Pentekoste, moja ya mambo ya kushangaza katika Pentekoste ni sadaka ya mikate miwili iliyotiwa chachu. Wanaambiwa walete mikate miwili iliyotiwa chachu. Ukiangalia Pasaka na feast hizo zote zingine, wanaambiwa chachu hapana, wadoe yote. Lakini katika matoleo ya Pentekoste wanaambiwa walete mikate miwili iliyotiwa chachu. Na hii ina maana ya kina. This is important katika kuelewa mambo haya. Maana ya mikate yenye chachu, mikate miwili yenye chachu, tulisema chachu ni dhambi, inaashiria corruption. So anapoongea kuhusu mikate miwili iliyotiwa chachu, anamaanisha ya kwamba waje wenye dhambi, Wayahudi na watu wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Waja watu wenye dhambi, Wayahudi na watu wa mataifa, ili wapate utakaso katika Kristo. Bwana asifiwe. You see how these things emerge. Wanaamrishwa na Mungu walete mikate miwili iliyotiwa chachu, ili wanapokuja sasa kazi ya utakaso ifanyike kwa wenye dhambi Wayahudi na wenye dhambi wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wote ni wenye dhambi, ni wenye chachu, lakini wanawasilishwa kwa Mungu kupitia kwa Kristo. Wanawasilishwa kwa Mungu kupitia kwa Kristo. Ndio kwa maana katika kupitia ukombozi dhambi inasamehewa, muamini anatakaswa na Roho Mtakatifu anatubadilishia maisha. Yesu alifananisha kuenea kwa ufalme na vile chachu inavyotambaa haraka. Lakini nataka nikomee hapo, sitaki nipite hapo, ndio tumark ya kwamba tumefika mahali ambapo wanaambiwa walete mikate miwili iliyotiwa chachu. Na hiyo nimesema inaashiria wenye dhambi, Wayahudi wenye dhambi na mataifa wenye dhambi, kwa sababu hao watu wawili wameongelewa sana katika maandiko. Bwana asifiwe. Mojawapo ya kazi kubwa ambayo Mungu anaifanya katika Kristo ni kuchukua Myahudi na mtu wa mataifa na kutoka kwa hawa wawili kulete mtu mmoja mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. So we will leave it at that. We will pick from there the next time we have tutakuwa na nafasi ya kuweza kuliendeleza somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana, Bwana wabariki na watendee mambo mazuri. Karibu sana ndugu mchungaji. Amen. Asante sana. Mtumishi. Asante sana. Tumepokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi mara mingi huwa naambia niko na bahati sana. Sababu huwa ninapata nafasi ya kusema ambacho nimekielewa hata kama dakika moja ama mbili. Na siku nyingine Pastor Dani utasimama pia hapo umalizie. Ili watu wasikie sio mimi tu. Kuzaliwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo likakuja likiwa nzuri zaidi. Lazima babade. Ati Pentecostal na kwa wengi. Hata saizi kutoka pale nje. Wewe kwa kanisa lolote ama kwa especially watu ambao ni wa dini ambazo ni za kiroho. Muulize Pentecostal ni nini, watakwambia ni kumbuka kwa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Hivyo tu. Lakini anapotufunza tumesikia ile kitu ambayo ilikuwa inaendelea. Ni sikukuu kwa Wayahudi. Na kwa Kristo kuitimiza ilikuwa ni tangu kufufuka kwake. Siku 40 akaishi. Na Roho Mtakatifu anapomwagwa ni siku 10 baadaye. Ilibidi walipopaa siku 10 ili itimie zile 7 times 7 plus 1. Hiyo nao ni masomo mengine na ni mazuri. Yaani hapa hiyo sio chakula ambacho ni chepesi. Hapana, hata siku ambao tutakuwa na hiyo majuma ya kurudia hayo mafunzo. Naomba